bismilahirahmani rahim ukumbusho baada ya habari tunapozungumzia mafikio mabaya kwa mwanadamu ndani ya mawazo ya kiimani maana yake ni motoni allah tuvue na adhabu hiyo hili ni kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa ramadhani kumi la kujipinda zaidi na zaidi kwa kuongeza ibada kwenye sala na dua pia kumdhukuru na kumshukuru mwenyezi mungu kwa neema zake ikiwemo hii ramadhani mwezi mtukufu wale wote tunaojitahidi tuongeze bidii kumi hili ni la mwisho tujitahidi kutumia nafasi hii ya mwisho ndani ya mwaka huu vizuri hasa allah atatusameh na kutukinga na adhabu yake kali inayowasubiri wale waliotakabar hadi walipongolewa roho zao wakifa na ushahidi mbaya allah atuhitimishe kwa wema na atutamkishe shahada wakati wa kutolewa roho zetu yeyote asiyejali makatazo akang'ang'ania mambo yanayompendeza yeye basi huwa akakalia kutikavu kwa ujinga wake maana majeneza anayaona na anawajua wanautiwa ndani yake humo pia makaburi si mageni tena machoni kuona kiwiliwili cha mwenziwe kikibanishwa kwenye mwana ndani lakini bado hazindukani anajihesabia umri zaidi hajiulizi mbona yule wa miezi miaka miwili au hakufikia baligh kwa nini afe na hajafaidi matunda dunia mliwa akili huyu akiwa bado anaendelea na uchawi kupiga ramli kujiunga na makundi hatari kuwawangia wenziwe kujitumbukiza katika makundi ya kialui kwa ajili ya kupiga na kutesa waumini wenziwe iwe kuwachukia kujipendekeza kwa mtumaji ili apate chochote kuvitinisha ndoa watu watengane kuwadhuru vijana wadogo kwa kuwatia kwenye madawa ya kulevya kubaka na kudhuru watoto kufanya biashara ya kujiuza kimwili ili apate chai na sahani ya viazi hawa wote kwa viwango vya uhalifu wao kwa allah subhanahu wataala wamejifilisi na wamejihiliki maana wamekataa kuwa wao wameletwa kuja kufanya ibada wapo watu hawajali kabisa makatazo au mawazo mema wanayopewa kwao wao ni kurudishwa nyuma huko ukiwa kila wakati unafikiria mungu nao huthubutu kufoka kwani muungu wako peke yako ahusema niache ningiye motoni wewe nini? wana wanakibri wanajeuri wafu hawa watarajiwa leu hii wanadamu wamechoka hata na jinsia zao walizopewa mwanamume anatamani angeumbwa mwanamke na mwanamke anatamani kuitwa dume-dume wanajaribu kumkosoa aliyewaumba umbo bora tunasikia na kuanza kujenga hofu ya maangamizi sasa wakati kwenda uchi na nguo zisizo na maana kunakofanywa na baadhi y wanaojiita mataifa ya ulimwengu wa kwanza yalivyostarabika ambayo sasa yanaelekea kuwa ya mwisho kwa kuaibika hivi ni akili kweli hayajatosha mabalaa yaliyotukuta na vifo vya halaiki kwa maradhi ya kuambukizana mitetemeko mioto mafuriko na hata kupigana kwa mizinga na kuuana basi hatujasoma yanayotusibu kama wanadamu sasa tunaanza kuwa dhalili kulikwa wanyama eti ni kulinda haki za binadamu na uhuru wa kujichagulia iweje maumbile yake ama kweli wagonjwa wa akili ndio wale maskini walioathirika kutojuwa namna ya kuendesha mambo kwa kukosa ufahamu na hutibiwa kwa kupiwa mafundisho ya kupunguza simanzi zao au dawa za kumeza kupunguza asira na unyonge wao lakini wendawazimu ndio hawa walioelekezwa wewe mwanamume na wewe mwanamke na alama zenu ni hizi hapa na pale unapozaliwa washakufahamu wazazi kuwa wewe ni wajinsia gani chaguo hili wala silangu wala silako tunajikuta tu sasa pale tunapozaana na wanaozaa wote ni jinsia moja ya hizo mbili basi kwa akili ipi tuowane kidume dhidi ya kidume mwenziwe na wakike dhidi ya wakike mwenziwe haya tukisha hapo tusizaane tena ama kweli huu ni mwisho wa zama hata wanyama wanatucheka hii tulikemee tulikatae tulifute kabisa katika akili zetu maana hawa wenzetu wamechoka na maisha na wamechupa mipaka wanataka kutia majonzi ndani ya familia zetu mamama na mababa wakizaa watoto wakati tamaa hawa wenzetu uhuru wa utakao sasa unaelekea kuwaozesha ndugu wa tumbo moja na hatimaye wazee nao pasiwe na kizuizi cha kindoa na watoto wao hivyo ndivyo malengo yanayoelekea si haki za binadamu na uhuru wa kuchagua allah zishinde njama zao tusimhimize allah aliyetuumba kuwa tumeshachoka kuishi kaupanga ufalume wake na ratiba tukufu yake tusiihimize kwa vituko vyetu yeye huliambia jambo kuwa basi huwa kwa hali hii enyi waumini tunahusiana tuikamate dini kisawa sawa tusitolewe kwenye njia iliyonyoka vijana kuweni makini pesa na khadaa na uboro wa maisha sikuuza utu na kumwasi allah weka matumaini ya kesho dunia ni chuo soma na ufaulu yaliyomema waliokufa tena wapo tuwapendao wamebaki na wameacha mapengo na masindikizo ya sifa za maneno yetu basi vyema kaondoka akitajwa kwa wema lakini kama akiwa mbali na maamuru ya allah lugha ya alikuwa mcheshi mpenda watu itabaki midomoni kama nyimbo amali zake ndiyo kuzama au kuokoka kwake mtu hawa sio watu wa riski ni wa akili wameunda kuunda sasa wanataka kuingia maumbile ya muumbaji wawapi wanasayansi wao wameenda hawajarudi kwa dalili hizi waumini tuzidishe ibada ala tunusuru sisi na vizazi vyetu awahidi na hao wanaotaka kuleta fisadi kwa kuvunja kasi yao na kuzirudi nyoyo zao kumi hili ni muhimu kuzidisha mambo ya heri si kupungua misikitini kwa sala za jamaa na za taraweh kumi hili huenda ukaufuma ule usiku wenye cheo utakumbana na usiku huo ukiwa kwenye maskani za karata vijiwe vya soga au masokoni na madikoni tu lazima tujipinde hasa kama ingekuwa ni mashindanoni basi ni sawa na kukaribia mfunda tukanyong'onyee miguu kumi itatupita kasi tuliyoanza nayo ramadhani imalizie kwa kishindo zaidi wenzetu wamejazana huko makka kwa itikafu na umra wewe na mimi kwani tupunguze kasi akina mama hebu mkumbukeni na allah simbiyo tu kutwa kucha madukani nyakati za ibada zinakupiteni sababu ni watoto na sikukuu sikukuu ya fitiri huja kwa watu kukamilisha ucha mungu kwa kuihithirisha ibada hususan kumi hili la mwisho la mwezi wa ramadhani hiyo siyo dharura ukakusanya sala za kutwa kuzilipa wala kuipitia kurani walau kurasa mmoja tunakumbushana kwani kukumbushana ni kwa manufaa yetu waumini 哦，你又不说。